siasa niko chabwa tainza sumbo yiga oyomo yuwa ringe bogo chengarari tuko die bambu ensengima mwiko kwa lekana sigitigie kerenya se wodie kerenya imebunge ya North Mogiranga county ya Nyamira abuwasu mgava na buwe county ya yo Amos Nyaribo anyara kubaga kubabodi abu MCA abu wagane kumurusi ya visi abu igoro kuchamo na kubakore abu Nyamira amagendro asabu igate wabuna abu MCA na ubawa wete chipe asachi okura amagendro asachi ward hao imeye county yo na utumwa nyumburi kito Ogero Peter Ukwana segeti kiekerenye yego toka se wadi yekerenya se bunge ya notu Mogirango ime county ya Nyamira. Nigaba menyebe county ya Nyamira babirubago segeti wa kwene kemna babirubago simeka emete yechi bambo elikuwene kemna babirubago lenda ama zingira. EFRI has involved in the research and development of bamboo for 39 years. And I want to appreciate one of the longest serving researchers in bamboo, that is Gordon Sigu. Who said he has trained people here twice on how to grow bamboo. We have heard what the people of Nyamira want. Na sensemo ya yomu gavana we county ya Nyamira muske amuski mwami nyalibu yobaga kwa ikirana aseli tukolina lioko chengera ugo simeka kwe mete yechi bambo asensengima. Serikali ya Nyamira imechukua hatua itanzia wa kuprovide 1,500 free seedlings na nimechitorea kutafuta shamba kila sub-county tuweke nasali vijana tutawasaidia kuwapea seedlings mchunge hizo muse mupati sabuni Ichinga kieche cho mugabana nyalibo ni gabaga gukwanera igoro yaba MC yabaga neti ku Rusi abisi gwetera se impeachment ya political ya igoro Bantu andifu cannot remove a governor There are other methods he concerned he go continue kwa hiyo sio rahisi mtu amechaliwa na watu karibu 1,000 alafu bate Watu wanaungana hivi sisi kwa nini wewe ndo kaina mama yako wapewa karibu mama jitikeni bono mama yako wapewa gavana tariko kwa magenda Wigo mugabana nyalibo ni gabu ataku cha saba MCA ase bunge yo ya Nyamira Ndo kwa nisi bange tuenda Wengengo feni na wala feni Hello Yes Wengengo indakana wala uti kama kendeka Hello Umwele oye ni gabagania aba MCA kuruwa se county ya Nyamira gochamo Elio kubwatera naso kweni kia magenderero Ndaketu unenda walamu Wambia mamanda hawa Tungane Abiganga ti yaba MC kurwa se bunge ya Nyamira ababa wikirana aso mwego yo baga ugo koleka na se wadi ya kerenya se bunge yo ya not Mogirango. Unajua sisi wanasiasa simuliona hata Raila. Tunapigana leo vita ikiisha tunaanza kazi. Sasa usiweke rohoni, pumua iishe, budget leta kama unarudisha, tufanye maendeleo. Hiyo ndiyo tunahitaji. Tushirikiane na bantu weke renyo na ikonge banyore municipality. Yukia kola mia hiyo. Mwo, ligene ni ngoku musanganga nobu webuka. Mwo, kuyo tuwezike ila, sito kuna kumanyara na manyeko ni bintu vino toko senye. Mwo, no igana vito wale endete, tuoku huwanya, evito vive kumagu viena. Gato menyango no moremu. No moremu no lura rente vintu Nyamira, segite goto konya. Yetimbo atimanga na mange, kenya saba seneri, gabano ito, kora abanduwa mintegasi, eskokad, emaki wafte miyake tango. Gripote lia eta television kuruwa segeti ekegagi ekerenye gotoka se wadi ekerenya se bunge ya not Mogirango imeye county ya Nyamira. Lieta lia neigonkoro kwa... Ogero Peter.